Na ni kwamba naibu wa rais William Ruto ameisuta ripoti ya BBI akidai inalenga kunufaisha viongozi mbalimbali wala siyo mwananchi wa kawaida. Ruto alizungumza haya alipokuwa katika ziara yake katika kaunti ya Meru ambapo vile vile alipigia debe ari yake ya kuwania urais mwaka 2022 chini ya kampeni ya Hasla. David Muthoka anatuarifu. Katika ziara yake katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Meru, naibu rais William Ruto amesuta ripoti ya BBI akidai inalenga kufaidi tu viongozi wachache wala sio mwananchi wa kawaida. Wanazunguka, wanataka kuturudisha nyuma. Haya yanajiri licha ya rais Uhuru Kenyatta kuendelea kukutana na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wapya wa kamati za bunge leo hii katika ikulu pamoja na mawaziri hiyo jana kupigia debe ripoti hiyo inayotarajiwa kutolewa hivi karibuni. Mnasema tuongee mambo ya viongozi ama tuongee mambo ya wananchi? Mnasema tuongee nafasi ya positions ya wakubwa ama tuanze na kazi ya mahasla hapa ambao hawana kazi? Na BBI hapa na tumekataa kabi. Viongozi mbalimbali waliokuwa wameandamana na Ruto vile vile wamemunga mkono naibu wa rais katika kupuzilia mbali ripoti ya jopo kazi la maridhiano BBI. Saizi watu huko wanazungumzia maneno ya BBI na vyeo. Mutengeze ripoti, mufanye nini? Ukiamua kuingia hapo kwanza, tunataka tukuulize, utakubali matokeo? Hiyo ndio swali kubwa ambalo tunataka tuulizane. Wakati huo huo, Ruto amezidi kutafuta uungwaji mkono chini ya kampeni za Hasla mbele ya uchaguzi mkuu mnamo mwaka 2022 baada ya kutia nanga katika maeneo bunge ya Igembe Kusini na Tigani ya Magharibi ambako pia alikagua miradi mbalimbali ya maendeleo ya serikali. Yule mtu wa mama mboga na huyo wa kiosk na huyo wa boda boda na huyo wa kinyozi ndio tutaunda serikali ya 2022 pamoja. Tofauti ya Hasla na mtu tajiri ni kwamba Hasla ndio aende apige kura, huwa anaangalia umaskini ambao uko kwa nyumba yake ndio anachagua mtu ambaye atapigia. Sasa tumeanza kuongea kwamba lazima tuongee mambo ya watu wale wako hapa chini. Kama makamu wa rais anakosea kupeana hurubaru, jameni siupeane probox. Sindio? Tutaempawa mahasla, mtoto wa hasla mwingine yote Kenya hii ataweza kutumikia Kenya kwa kiwango chochote kama kiongozi awe MCA. Nauliza ni nani uchagua viongozi? Viongozi wanajiweka kwa viti ama sisi tunawaweka kwa hizo viti? Sasa nyinyi mko tayari kufanya kazi yenu? Nionyeshe kama utayari kufanya kazi yako. Ziara ya Ruto katika maeneo mengine ya sehemu ya mashariki mwa mlima Kenya inatarajiwa kuendelea tena kesho, mara hii katika kaunti ya Embu. Haya yanajiri huku seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Junior akishtumu siasa za Hasla na matabaka almaarufu Dynasty akisema zinaendelea kugawanya taifa. Mutula alisema haya katika hafla ya mazishi katika eneo la Mboni, kaunti ya Makueni, ambapo aidha amekosoa serikali ya Jubilee kwa kulegeza kamba katika vita dhidi ya ufisadi. Dynasties and hustlers is splitting this nation. Jubilee is splitting this nation. We have forgotten that in this administration there has been so much corruption. That there has been so much corruption in this government. This is possibly the worst government we'll have. David Muthoka, TV 47, Nairobi. Namshukuru.